Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, basi leo studio tunaye mgeni na ambaye tumefanya mawasiliano naye kwa njia ya kielektroniki akiwa kule nchini Italy, na anawakilisha kundi linalojiita Wabongo Uhaibuni, na si mwingine basi tunaweza kumkaribisha hapa ili muweze kumsikia anazo salamu zake kuelekea siku ya uchaguzi. Mimi ni Simon Mzwanda. Habari ndugu Mtanzania popote pale ulipo. Kwa muda huu Wabongo Uhaibuni tunapenda tukumbushane mambo mawili matatu, hasa tukizingatia katika kipindi hichi cha kwenda katika mchakato wa uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Ni siku ya kupiga kura, siku ya kufanya maamuzi mazito, siku ya kufanya maamuzi ya maana katika taifa letu, siku ya kutumia nafasi yako na haki yako ya kidemokrasia ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Ewe ndugu Mtanzania, tarehe 28 nenda kapige kura yako, lakini kuwa makini na uepuke watu wafuatao. Kwa yeyote ambaye anayekwambia kwamba chama chake kikishindwa kitanuka, muulize kwa nini 2015 hakukinukisha, nini kilimshinda leo akiweze. Anayekwambia asipokubali matokeo uingie barabarani, muulize atakuwepo yeye na familia yake hapo barabarani, au mwambie yeye na familia yake wawe mstari wa mbele. Jiulize kwa nini hasemi ukiwa barabarani, ukiumia atakutibu na kukulisha familia yako. Muulize chakula na matibabu ni gharama za nani lolote likitokea barabarani. Anayekuambia ukipiga kura usiondoke, ulinde kura, jiulize unalinda kura yako au yake kwa gharama gani, maana kesha weka wasimamizi rasmi kwenye tume. Jiulize kwa nini hawaambii wanaye na mkewe walinde kura. Anayekwambia ubebe mawe, shoka, mundu, kisu na kadhalika, mtizame yeye kabeba nini. Muulize na upande wa pili, je, wakibeba bunduki itakuwaje? Pia muulize mkeo na watoto wako wamebeba nini. Jambo lingine, anayekwambia liwalo na liwe, mtazame usoni vizuri na muulize lini yeye na familia yake waliwahi kufanya lolote la liwalo na liwe ili wawe wewe uweze kuiga. Anayekwambia tutafia barabarani, muulize alishawahi kufa akarejea duniani tena, au familia yako na yake ataziachaje? Lakini jiulize wewe mwenyewe kwamba uko tayari kuiacha dunia kweli. Ushauri wa bure na kushauri, ndugu msikilizaji, ndugu Mtanzania mpenda amani, ndugu Mtanzania ambaye siku ya 28 utakwenda kutumia haki yako ya kikatiba kupiga kura kuchagua viongozi wa taifa letu, kuchagua kiongozi atakayekuwa mzalendo wa kutuongoza na kutupeleka mbele zaidi ya maendeleo tuliyokuwepo nayo, au uende ukaamue kujitoa ufahamu na kumchagua kibaraka ambaye tayari amekushatuambia kwamba atakapoingia madarakani atatumia rasilimali zetu zote kuziweka rehani kwa mabeberu. Na kushauri, piga kura yako, nenda zako nyumbani, kasubiri matangazo halali ya matokeo kutoka tume ya uchaguzi ya taifa. Kabla hujadanganywa kuvunja sheria, ifikirie familia yako, mkeo, watoto na ndugu zako. Usikubali kufanywa mbuzi wa kafara kwa maslahi ya mtu ambaye hata ukipata tatizo hutamuona kamwe. Mchuma janga hula na nduguze. Ukichangia amani kutoweka, utalia wakati unataka kukimbia. Mke na watoto wanakuambia, baba fulani unatuacha kweli? Hapo ndio utamiminikwa na machozi kama mvua. Majuto, ndugu yangu, ni mjukuu. Tuitunze tunu yetu ya amani. Kumbuka hakuna nchi mbadala au spare ya Tanzania. Ndugu Mtanzania, chukua ushauri huo ili nchi yetu
iendelee kubaki na amani na tuweze kwenda mbele katika maendeleo ambayo tumekushapiga mpaka hivi sasa. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki wa Tanzania wote katika siku ya 28, siku ya kupiga kura, iwe siku ya amani, siku ya utulivu, siku ya upendo na siku ya kufanya maamuzi, maamuzi thabiti ya kutupeleka katika nchi ya kiwango cha uchumi wa juu ambao tunachokitegemea. Asanteni sana. Wewe Mtanzania, chukua hatua, fanya maamuzi sahihi. Kataa vibaraka wa mabeberu, kataa kutumiwa kuiharibu Tanzania kwa vitendo. Kutokea hapa Tan African TV, mimi ni Simon Mzwanda, nikiwa sina la ziada, ninawashukuru wote wanaotufuatilia kila kona ulimwenguni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.